Kuna mtu anaweza kwa atio boat. Unasema boat ni pesa ngapi? Boat ni 2500 for 20 minutes. For 20 minutes. 20 minutes. 30 minutes 3500. Alafu 1 hour ni 4500. Na tuingie kwa ndani afu izimike tuko ndani. Haiwezi kuzimika kwa sababu na mimi sijui kuswim. Hapana, unaona hiyo umevaa jacket. Unaona hizo jackets zenye watu wamevaa hizo. Hizo ena accident ikifanyika ukitaka hata ukaamu umeanguka kwa maji. Picha. Si picha. Usikie Titanic imeagiwa kizungu. Lakini huyu jamaa ukisufuna tunaweza nini? Una float alafu unasaidiwa. Unasaidiwa? Alafu tuko na security ni security. Kwenye security. So huyu amekaa tu hapa hivi nini? In case of any emergency. Inakuja na mvua ikianza kunyesha huko. Mvua ikinyesha sana kama iko hapa in case of kama iko hapa in case of emergency kumaanisha kitu inaweza kuhamia huko ndani. Hapana. Sina hata gari ukikimbiza lazima